Kakati, jagata nikeo kusonga ya ba kadama. Genja ni wama kikako, wala ba fuwako na kwa made. Wala problem, wala storage na finye exclusive story. Nazijia kumwana umu, na habimbulida mwao, yangeja sawa hili gamba. Yadi badenga resource center yeri, kwa mba mvudeno. Muina company ya balisi yivinga. Uluwe nisonga, zero company zifuna contract to direct. Walu mwala ba soko jili yivinga yi. Ntibaya gara wako zimuchitomu. Na ina anonya company yeno. Mufunda nafe wakitika na wabulu. Na waweleze yeno, tuwa nina hake mumpea wako zibibidi. Onena waweleza. Kati, bwa, main issue ndio wafunye nobu zibu. Owe inagenda ku company yeno. Mwala jaisi Afrak, hili msaudi. Kukisose, hili si Afrak, simani Afrak vichi vichi. Ekona kubia kubwene. Na hiya proyju jiaga menti. Bweba, haba nebaba duse mbiyumu, kwa wafu nezo wenji. Bwatu uka ku office, fachua kumungu damda, kumuka ansoringa, kumungu ya chakura, kumungu ya solution. Echisoka chari na chikali ilo cha mingu. Basoka wa kubamingu, chuchemu. Nateke dekoti, racism. Ifuse racism. Mungu kani ya George Floyd, neembo umu, okusoso zembu walapu. Okuma mduga fumusangu, mwezo companies. Mwa speciali Saudi. Kati baba gamba ndi bo jukile ndo bandi sima leganda boka abane pozi na sababu ba filipi ya sababu ya liwa kagame na kwa sababu ya kati nti ni hata badu gavu bwana wanga chenchonzi da kati kwa fizi ba otuka wa waduki dayo ji ngonyo nyole cha kujeyo ebyo bisimwa kwa tibuna ba walabu oli ba gamba ni oba go mtufu oli akusaka kisamu ngokola nga wakuteka mka yumba ali ngo mugokola chi ngoka baba kubye migo baba iwa ko kae kamla limumbugo Baba samba samba, bawa kule bitu mingi nyo. Bia mkuto je na kote jini. Ano uti hata bingu namba. Nga, she's part of what? The victim. It's not the victim, ziyo mkuwa kuna wukula chigo kutuwa moja. Nanga mkufu na koi, nga mna yuga, nga makancho, gare kampu nusanga nye kula chigo. Kati ya wejaka ptani, kile. Arana mafeo, nga sena nagenda kuwa kumpozi mkuwa wali. Wiki nese soke liruda wa. Kati nese soke ya mzei wanko fila. Wacha abantu bafeba kuna mtu kwa kuishu. Ndio mtu enda agenda ibiro kwanga mulimo nga tagenze nga ye. Na wagenze nga ye bibira ga miti kubira jinsi kwa 10 ku 10. Na hata agenze mu company. Nga ni mimi na ni bad travel mimi. Of course ga miti nobira direct ye bro mdimbi. Kwa hiyo tu sevi tu hiyo tu ya ya bulimo tezo. Tuina makozi banyi nyama hiyo. So mtu agenda kaenda mu company. Agenda ku ministry of labor mgenda road dawa. Kisa ga miti ba direct ye bro mdimbi. Mgenda ku genda ko. Ni destination hiyo. Ibeji banyi kutumia kakira kani ugele mwa kuingizo mtuju Wachite kira Mwana akuma mwa mtuju Ami kani gama ibana siya mtuju Ugele mwuzo uti Nye baluma Tekuluma ikasekusa kwa chini nisibu iti nchutali mkwala wa mtuju Mwana ikote malihidi Wachite kira Nye wana ni just move out Mkipara galudawa Yoko mikono jaisis Wachite kira Atiye inasindi Ito ayo ngomu ya agama Kwa nani mwaimu wa suwanda Neno wayo msindi Kwa kwa sasa daba zumba isis Alikuwa na kumwana wanu wapi nga tuko wachitegea. Nika unafukuwa government. Wachitegea. Wanukuzinofobia takatawa kwa South Africa. Anajia wajia ya bantu wa wana. Wachitegea. Majia wa wakara wa nabali ukumbi. Nasuka mbikumi ina lada ilu. Ni watikula wana. Mamika wakuma wika ambara. Siasama wako. Alika miti ya fichia kuwala kuprotectinga kapuni za South Africa. Kumanga tizifula mzio. Ezili yeno. Nika atiri ya sadi ya mwini. Mwini jivakuwa mwa bantu. Polisi tetitaka action yao ya amani. Wachitegea. So ntule kwa kuna Uganda afumie borders. Chisimanyi kuchiva. Ngemu baddeo. So nikamiti nubi ya involved. Nemana wana bafu ni mkamiti nubi alo nyeze emilibu. Sima tu sechi nomu. Ya. Mtu sechi nomu ya fako commission kwa agenda kufuna. Uguna malo gendi ya wajakuwa nonya mlari nkeira. Kwa baku tadde. Ela wachitegea. Wachitegea. So unafuga Mr. Waliba sija gamu wachi. Kwa zi musebe ni yada ganti uchimu ya chifuka mu Uganda. Ela ya mifuka. Sina gira kumisa Mr. Waliba takoze kumala. Hachi ya chidi ya unganzi. Nasemi ni atuweze kukua video nanti overall mulichini. Yewe zomu mbazi kulashi. Mbazi kuba. Katibana wako na wane yebeo nisita gamisa wale mba antikunti ya takoze chimaranga umutufu mbanyi musemi. Na ina chiku nyonyo nanti ya mabana. Profesioni ya mnyinja bali yewe. Ichukua mabaji mkwa mpala masipani wa gena ya mabedei. Nyinga yu mkwemezo bido mweo. Wa mtasiza binji nyo. Mtasiza. Because wano kubwani mbaba ya unemployed. Tia mbao mwada kwa mwakosa suwa sete bulonji. Ya. Wachitegea. Kati hulu jeko yu percentage mneni. Zee hivyo ni chitu wichilala
service mungu mafuta na bargaining power. Teba wasalani waaji. Ya ufungaji na kula sente nusafule bargaining power. Buluta bana sente sawa kwa kujua tesa. Kati family mwezi sokutoa kuvanga ili mimi ya watu wengine na watu wengine muendo. Katika ugeni ku table na sasa udali biyo na juu na vitu vingi. Ndoko chini jinsi mungu gamba zinga diko la bani kwe. Kuna ukweli hili damu tulivyo vinga unikata kuna kule ni mungu Uganda. Agizi na agi ndanga yaga. Niyo wacha limuavu. Kuna choyogira. Wacha tegeera. Kuna choyina. For example, wana Amerika ili mimi na George Floyd. Tuweka na kasa nti nini se complaining. Tuwa songa zabo. Mwashimu wa Amerika mji la bana. Nesi kama yote ni mungu Uganda na yuko tugeze. Zama tulumbienda. Umukomo kubasi demu Uganda tuweka na kasa. Sajia angi mungu kofia sana. Sina mani cha. Sina basa dawa yuwe sa yogira. Dawa yuwe ni yogira kutirezi. Abanda tuho yogira. Ndoko wa Amerika. Yesu wanda kujionya ni zabo. Wacha tegeera. Kadi mtoto cha riba hapo, msauri yana tu kwenye mtu wafe, wallahi. Tujia biyo gira ima tuyogiri mtu yokujia, machi chimbo. Wana government yu, mtoto tuyogiri mtu yokujia kuwa kuchipte sako. Kadi government nasoka na jibu nyinga. Kati uru, awa kampani gafanga waya wakosi. Mwazi Singapore, mwazi Singapore za wakola sende, nchini za watu wafe. Zonali, ngeza kukubanga mkolo kuno nyezo kwange, nanze, neche ndazula chichi. Nti, bulimwana avawa na wamutunde. Yes. Kampani zao, zitunda butunzi. Ilai yo, baji waka sente, wabadole mkumi satu, wabani mkumi tanu, ni wayo mtu chila chikozechi. That's why, olayi msele visinga, baba processing ila mnichimu, wakula wanga wakula chini. Okay. Kupaku wabani mkuli, ila sente ze, urumalu kuwa yowe, pa, na kasente kakula chini. Okay. Ia bata chapu inako chini. Ilaba nubola banti ba followinga na china, bichina, bichini. Baba kuyambi, kuyambi. Tupana tegele kisema mwenye. Baba kuyambi. Then, echo kubili, eliji yaba kutunzi. Oba kumanga bakola gani na makampuni, bali betuita ba bloka wabo yugendeko. Tukati bloko yu waba kola gani nuna mboko ziza. Then watu ukeli, na uba imba milundi ya meka, jebili. Waloba broker, awa contracts. Nti, ngeenda kutuwa ala wano, contract ya mea kebili, ngeenda kula boti ni mwoto kena kusasua utia, boti. Ila contract yeyo, either, family jio ngeenda mie kusasula, obanga ye broker bakula gani family bakula chi ndi bakusasula era contract yewe tabwa ako obo cha property yawe obanga oli wachi wa contract then walona abalanga nabo era obatu keri au ba broker batunda ngano ka star dinga ne family ti ah nkwade property chi yiyo gwa manyi zimyange nawe tukoze chi twaukanye kati chilegeza muri ba milundi nge 3 nda abantu bakoleye bwewe waliwo wali contracting ne contract ne ba broker beyo waliwo nga kwe family ya kugula kuli property yawe olo nomla lango yao okula bukozi bakusasula bana kwela bakolichi bakute so kati embere yo naba to oji bayitamu simanyi echo je wala chizikira ka chikaluba nyo mbuza lwachi ntiwe government yafi yawano elemere tuwa o controlling abantu abatunda abantu nga nabo bakimanyi elemedo kwata ku bantu abatunda abantu elemedo kwata ku bantu abatunda abawala ebwewe gwanga nga bakimanyi babatunze kakati ngamba egenda kasuka ekyo mukono kugendewa e Saudi e Jordan Omani oba UAE tesobola hava much wajja kuba o chetuita diplomatic chibana baba tesanga government nze kubulira basoro kutula embassy ne embassy obensinesi niba tuwe bakanya ku bintu naye the enforcement tegenda kola chi kubirawo kati cyo kubira ola mu America esa weno America si rosa ti civilized obusosoze buchake na maso na kati sana numura bechiliyo. Bali ni doko la chi. Chikontrolinga. President Trump nabala na Obama ya likonga mtu gafu ya lemelo chikuwanga chikontrolinga. Oloza chikina kukuwa hechitia. Tu, bejuke ya webakule mbela mwe mitongo liyo yuwa indisa obusosoze na bechiliyo. Olombara mbele kukulia bisembela. Yes. Kakati ngamba ebwarabu. Chichi wakendo kukule chenja ulecho. Ntigwe bakutaa seba kurumi ilo baku kubanga kakukulile nkula gana ya mawanga gafe nekula abu ate ntono nkula mkuzi nkula gana ya fe nkula gana nyo na mawanga na gaba zungu wangi gatuwa aidi ukusi gana mawanga balabu teganya aidi zi gatuwa zaidi ili yao gali gigasi kutuwa aidi na bichinye nkula gana ili yao ya umugundu gigasi nga investi ngeni ebitu makampu nga mekaga wala bukula abamu
matunoni walio kambi zimbi ya mudonga za warabu ileka chabatu wagenda wa igataka wa tena kuzo yu wa China ni China teni waduka tunate chete che kupesho ya warabu mtono kata asana libi ya sini ina inamiyo ni ya kwa vili mutani za haba bonezo urubana vijana kujewa ni Kampala mwe mwa sente meka kaiti tugenda atena mwe mwa sente na iku wangali tukulagana na tukulagana na tukulagana na China tina bantu tetu ina bantu wagenda China maliyao ina wagenda kusula kona chini tewali bantu waliyo tibadu so tikati mbele cha mazima chikina kwa chizibu nyo kubangi yekoma echo chotu ino kuchimanya na ye nga utuja tuongele wani nchana igulo tibana ituwe mbele nini ulawa nge mbele kususeko bani nsibi tekoma ate nsi tekoma nsibi tekoma nene nsi tekulaji tekoma tuja kwa zati nsibi wotu usewo wano jijia no usoro kuiye wala nsibi jezili na wano waluwa wazifuridewa so siga anti mufeye neo woi naka lemza na mtufula kwa uli mbele kwa wala chini vayo kwa mautu iye mbele kati mbwe tuza kati chino mbwetuwa kaluku point nga nije wanduki de habana fedewa yambewa kati wakena kufila mayuma mbali nini ni wapi jibali kubanga baba mugame nti ogenda kutukira ngome yo company yakati karatengo kufuru mayo arabye mukamba ati kima ema kesi za wana wafu siko kuongera kufuwa kwa kutumia kesi za wana wafu de bora bwe sije kuwe source zifu betu has been done wano no nyinyo mushela mukamba ala so kukusa ya wolo yi ngokola mukolo lilo li o anko anga ya sije za 15 ni Rwanda abategedde ko bagenza manyira bakoze mu makampu 10 aga Nawo. Yaramo tasaga ne unoteja isimenye wa. Ugena kagame kwa ambao kutumwa. Unapo ngita saga makumi aga. Yona chawa chene mama jina bana mchimuga, mifakuri yawe. Ndio aga nusu kakage 10 miezi. Tano. Kwa kwa kumanya ni demose hiyo. Kwa wapo. Kuli hiyo jobo ni kumanya wa dejo ni ya desima ya rafu yanga. Watch the game. Acha ndio ngena ku police, ngena kuyambi. Atogero. Era bana bata wa police zibaya. Ngena kugera ulimi chizo kera romani. Kwate bategera. Abantu bakwata kanyo ulimi musi kwa leo chiyike. Omuli wabira musubi ya nengo limi kuma achinga. Omusubi ya afuko mutufu. Daso mzimu wa musubi mganda agamba angoli samu ya jitoki ya Luganda. Naza mganda angintasa. Nisi wana. Zemi nali wani wanka uwa nikwa waka gami. Munu mwote ni mwina sura lebaansi. Polisi yawe ya antasa. Baba gamba titutemusu wa kutusweleza maso gaba kuhida anga wana. Ogoro kwa banga nyanti mba Uganda. Baansa suri la wo. Ale no. Polisi yelu wanda yo. Restricting. Wei. Awana watu baka dekamu mituwa namika. Abi muote so, so kuma cha kwa subu polisi yazi abantu abachinga bulimi so banga agenda ngenda mirembe totuogera ko na ipo zembozi ya sebagara obote ya yabwagara kumujja obujja ne yagamba ali friend nyo wase siri ogwara ali fuma misi Uganda yotoga ya okadiwa misi go misi Uganda yagamba yokolaga nayi ne siri ogwara ngate siri ogwara ashiringo bulimi ne obote isomwa cha cha limulanga oya mugamba chi Mbodi na kakana. Kati umabuli wana wako nyeza ni mungi na kupolisi wa hivyo gyalu warabi. Kito bango ulimu siya umanyo kusara wa hivyo gyalu wabiki. Asolo kuwa hiza na wanazi ni chumia na shikote hichi. Chumwete. Na chumwete. So chumumi unaze chini wa kesira. We have all the required resources of kwenye singaga. Ono Uganda. Ono kwenye singa tina chini nga ziri wana. Mbule chumutu chini jasi kwenye singa kwenye siri wazi. Mbule chumama Singapore wadu jisingo kubeli nga kwenye na first world. Singapore wadu chabuga na chimu. Chili kuli kodi, niba na dikita ya wafu gemi yaka aga. Na batereza. Na watika mfasti world. Ili wawa sinzi wafu sinzi ma. Kena cha mkaka anachimucha mtaka ya denechi, ya huko research. Niye jao uweni. Nefe tunia golo di, tunia ina chini. Vikitulia zili yao. Kuga mboke. Tukina wala bukola mundu. Wizuru zuzu kwa resources. Okay. So, simajiba ni nomuzei ya lishi kola, obomu vanda waka waka nye ina alijia. Teno kusake sila. Mimo jikuwa mu Uganda. Awa tuwelefuruma. Tuwelefuruma genda wele. Tuwe answer.